Tunakubali afande. Kweli tuna furaha kwa kuchukua hili kombe na tulijiandaa toka tunaanza game ya kwanza, tunatoka kijiweni tunasema hili kombe tunachukua, na kweli Mwenyezi Mungu amejalia hadi muda huu tumefanikiwa kuchukua hilo kombe na tuna furaha. Na hili kombe ni kwa ajili, sio kwa ajili ya kijiwe tu, ni Mtanda mzima, kwa sababu tuliungana tukasema sisi tuwe kitu kimoja. Boda, mnajisikiaje pengine kuanzishwa mashindano haya na mmeungana kwa pamoja? Tunashukuru na tunapenda kumpongeza alianzisha hili na ligi, aendelee, awe na moyo huo. Kwanza tunashukuru sana kwa kupata ubingwa, hatukutegemea tutafika hapa tulipo, ila tunashukuru tumepata ubingwa. Kwa hiyo tunashukuru sana yani kwa ubingwa huu. Mashabiki bwana, ninachowaambia bado waendelee kuwa na imani na sisi, tuko na ligi lingine bodaboda, wasije kutuambia kama kawaida, tutapambana, tutachukua ubingwa tena mara ya pili. Kwa jana nilianza kujitambulisha kwa majina, anaitwa Charles Emmanuel Jonathan aka Gula Tembo Sidon Flimaso, you know to go for bad man give nation South by mama give me Saratoga Chamber School member question. Okay. Nimefurahi sana na furaha kubwa sana, timu yangu imechukua ubingwa. Mimi ndio semaji la timu. Jana tulikuwa pale Mashujaa, nikawaambia fisi wakichukua ubingwa ninawapa shilingi 50,000 yule msemaji wao. Akasema anatufunga goli hizi 2. Mimi nilimwambia kwa mdomo wangu kwamba fisi na kupiga goli 3. Kila mtu amefanikiwa kwenye ngo yake. Yeye atangaza anifunga goli 2 na kweli amenifunga goli 2. Mimi jana nilimwambia namfunga goli 3. Nilikuwa niko live. Na kweli leo nimemfunga goli 3. Nimemwaminisha kwamba Mapira ndo timu bora Lindi. Kwa sababu sisi mwaka huu ndo tumeingia kwenye ligi, tumepanda na tumechukua kombe kabisa. Na msimu ujao tunachukua. Yaani wanachoshukuru fisi, msimu uliopita katika kombe la ng'ombe Mapira tukupeleka timu. Tungepeleka timu tungechukua yule ng'ombe bila wasiwasi. Sisi ndo mapira.com. Abati batwini mani WhatsApp na msanje we na kakulu simnandi na sebenza kunchani uwepo mjita. Naitwa Yusufu Hamadi Yusufu almaarufu naitwa MC Mkandala. Bwana, mechi ya leo ilikuwa ngumu na rahisi vile vile. Mechi ya leo ilikuwa ngumu na rahisi, na maanisha timu yangu tumepata nafasi nyingi tumekosa, wao wamepata nafasi chache, hizo ambazo wamepata wamezitumia, wameweza kutuadhibu. Nadhani kuanzishwa kwa mashindano kama haya ambayo yanahusiana nyinyi bodaboda, kwa nini yana mchango gani kwenu na mnajisikiaje? Motisha inakuwa kubwa kwa sababu si bodaboda kazi zetu za usiku na mchana, si umeelewa? Hatupati fursa kama hii ya kucheza mpira, na wapo wenye vipaji ambao wanacheza mpira, ambao nikiwemo hata mimi mwenyewe vile vile. Watu wa Mtanda nimeona watu kadhaa wana vipaji. Kwa hiyo ni motisha mzuri, na tunaomba kama viongozi wapo basi iwe endelevu. Naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kutufikisha hatua hii sasa hivi. Kingine mimi nawapongeza kwa timu zote ambazo wameshiriki, sio tu kwa hao ambao wamechukua mbuzi. Na kingine hata wale ambao wamekosa mbuzi nao ni washindi, lakini tu hawakubahatika kuchukua mbuzi. Kwa hiyo wasikate tamaa. Na kingine ninachowaahidi, msimu ujao yatakuwa makubwa zaidi ya haya. Kikubwa naomba tu support yenu. Tunaomba support yenu kwa wote, mtusapoti. Tunaamini msimu ujao utakuwa mambo makubwa zaidi. Moja, niwaombe sana, kazi ya bodaboda ni kazi ya msingi sana, ni ya maana na ni ajira kama ilivyo kazi nyingine. Tusijidharau wala tusidharau kazi yetu. Sawa Lakini la pili, changamoto kubwa ambayo inawakuta ninyi watu wa bodaboda, huwa mnakuwa wanyonge kwenye matumizi ya barabara, kwa sababu wengi wenu mnakosa sifa, kwa maana kwamba mnakuwa hamna uhalali wa kuwepo barabarani. Uhalali wako wa kuwepo barabarani unatokana na wewe kumiliki leseni halali. Sawa ndugu zangu kuna wakati unakuwa una haki ya msingi, umepata ajali, lakini unalazimika kukimbia haki yako kwa sababu wewe una leseni, mtu wa gari yeye ana nini? Ana leseni. Matokeo yake unaikimbia nini? Haki yako. Kwa hiyo tukitoka hapa twende tukawahamasishe na wenzetu, tupate mafunzo, tupate leseni, tuwe na uhalali wa kuwepo barabarani. Hilo la kwanza. La pili, tunapokuwa barabarani hakuna jambo kubwa kama kuthamini uhai wako. Sawa kuna makosa ambayo tunayafanya watu wa bodaboda yanapelekea kuhatarisha uhai wetu. Moja, mwendo kasi kupita kiasi ni hatari. Kwa nini? Kwa uhai wako.
Lakini la pili, kuendesha chombo cha moto kwa maana pikipiki yako ukiwa umetumia kilevi. Cha tatu, kuovertake sehemu isiyoruhusiwa. Sheria inakutaka unapompita wa mbele yako upite upande gani? Upite upande gani? Tuko baadhi yetu tunapita kushoto na matokeo yake tunaingia kwenye ajali. Lakini la mwisho ni wasi na kuwaomba, tunapoendesha vyombo vyetu vya moto hususan pikipiki, tusisahau kuvaa helmet. Tusisahau kuvaa nini? Helmet. Kuna miguu ya bandia, kuna macho ya bandia, na kuna meno ya bandia, na kuna kope za bandia, lakini hakuna kichwa cha bandia ndugu zangu. Uongo kweli? Vaa helmet sio kwa kuogopa kulipa 10,000 ya faini, wala sio kwa kumuogopa askari. Vaa helmet kwa uhai wako na familia yako, sawa? Subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila kinachotokea muda wowote hapa Mashujaa TV.